Unaweza kuja kwangu nikuoneshe venye pia mimi ni chef mkali. Na commitment. Unless kuja uwezi jua. Umebet life saving zenyu zote. Ilikuwa sure bet. Hakika, sinu. Akanaangusha. Umwambie babako achukue hii 200. Iwe kama mahari ya kuanzia. Mnarashi ya leo. Tulikuwa tunaenda rashi lakini hatuwezi jua status ya huyo. Sema dan, wacha ni kuoneshe kenye rafiki yangu Vaishali alinifunza. Fundi, unataka mtoto?